Tunashukuru alhamdulillah. Wajua nimesema kitu moja na nyinyi mjajua kitu nyinyi nimesema. Ni kwamba madharau ambao MWIJAKU amenifanyia. Sitaimsamea. Sitaifanya nini? Sitaimsamea. MWIJAKU anasimama anasema oh shekhe ana hii, shekhe ana hii, shekhe ana hii hapo wapi? Mulikeni huku kwanza, wacheni zimanzamea. Mulikeni huku. Mulikeni huku. Mulikeni huku. Hii nini? Hii mnaona nini? Ni restaurant. Aha, kuja hapa hapa. Ndio ndio. Hapa ndo hapa. Hapa ndo hapa. Shekhe unataka kusema hii yote ni yangu. Mbona mtu anauliza maswali yake? Hii yote ni yangu. Kuja hapa, mulika huku. Yote ni mali yako shekhe. Mulika huku. Mulika huku. Salimia kwanza mrembo pale. Haya, ngoja tujenda hapa. Tunaweza muuliza unawalipa pesa ngapi? Hiyo sasa ni fitina ambazo upeleka huko kwa kijiji. Hapa tuko GTC Mall na hii ni restaurant ya high class. Anasema unalipa. Nani kwa sikiza washira nani kwa waonesha hapa hivi? Hizo daku ndo muache. Sasa Cassypool ni mtu asembe maneno mingi, mwanaume aongee too much. Hii restaurant peke yake yenye niko nayo inaweza lea MWIJAKU na machawa wote ambao wako wapi? Wako Tanzania. But your point? Ni moja wapo tu, sijafungua. Ni moja? Ilianza nini shehe? Wajibu waambie. Njoo waambie mrembo, njoo waambie. Uambie. Ngoja. Mimi sasa hapa. Yes. Kaini mwezi wa tatu. Dosi anawapeleka vipi? Atupeleka tu vizuri. Anawalipa on time. Vizuri. Waambie chakula, waulize hata sikuhusu chakula nini. Muulizeni mrembo maswali. Aya, chakula zenu labda tuelezee zina range kutokea wapi. Pia alituambia rais alikuwa huku. Unajua ni chawa rais. Naam, rais kuja huku, governors. Okay. Na chakula ni kizuri. Chenye ladha tamu. Na mwaga mate hata ukiona. Shehe. Niko restaurant ya shehe. Restaurant ya shehe. Mhm. Ni ya Cassypool mwenyewe. Ni ya Cassypool. Sikiza msiulize maswali mingi ambazo hamfai kuuliza. Huyu ako hapa kufanya kukaribisha wageni, kuwaonesha menu, kuhakikishia kwamba hii ni restaurant ambao hakuna governor ambao yuko mwenye akona uwezo. Governor mwenye akona uwezo ajakanyaga hapa. Unasikia point? Waambie nitwaje kwanza. Unajua wani nikisema sasa wani nini? Restaurant. Kuna chakula ambao kama nyama, vitu ziko hapa, menu ni mzuri, wewe unaweza kujipanga na ukuje kule kwa bei nafuu na ufurahie. Na mostly tunasema ya kwamba kama kuna date, unajua kuna wanaume wenye hawajui kufurahisha. Kama Jaki nilimwambia the other day, wanaume akikuleta hapa utakataje? Utakaja kuingia date akupropose hapa. Unasikia? Vuta rufu shiko. Vuta rufu? Unasikiaje? Unataka kula nini shiko? Sema kwa kamera nikupe. Unataka kula nini? Ndoto yako unataka kula nini? Kabla tujafika kwa ninachotaka kula, yes. Kuna swali. Yes. Labda saisha ndio unaweza address wale ambao. Sababu kwenye comment section tutakosa wale ambao atasema ah, yes. Show of between vitu kama hizo. Sikiza, mtu mwenye anataka kukuja kukagua ama kufanya nini, yeye anataka kula. Si anajua GTC ni hapa. Second floor. Waambie restaurant tena mara mbili. Ndio kwa sababu tunaweza maswali. Wacha tunaweza maswali mingi. Sasa ndio hapa kama umepanga, unataka kukua na Dina, labda na watoto wako, labda na familia yako, labda unataka kuleta mama yako, labda unataka kunini hapa ile setup ya family. Mnakuja mnakaa. Either bibi yako na mtoto wako, either mama yako mzazi,
either marafiki zako, you want to have a private meeting, this is the place to be. Unapata? Hapa hizi zinaitwa hizi nzibe za kuku. Unajua nani ajui? Wewe ujui hizi ni chopstick hizi. Chopstick? Sasa mtu ananiambia Cassypool ana pesa nani huyo? Unajua mmenisukuma kwa ukuta paka imebidi niongee. Wanasema una kazi wewe. Anaitwa MWIJAKU, anaitwa mbavu ni mweo ndo anasema sina kazi. Hebu acha nikuone wapi chef? Wapi chef? Chef yuko wapi? Moja kwanza nipande juu ndo nikuone. Ndio aitie chef nje. Ngoja ngoja, ako kwa jikoni. Hey, sasa cha chef. Where's the chef? Where's the chef? Ndio, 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 ndio. Hona. The good. Ha! Sasa deputy governor hapa anafanya mkutano. Ali for instance you have a meeting. Hebu mulika, mulika, mulika kokote. Mulika. For instance you are a governor, you are a senator, you are who NGOs meeting inafanywa hapa juu. Mulika hapa. Mulika hapa. Private meetings are done here. Na unaona deputy governor amekuja, amesema acha kae, anakula nini? Bumulike. Wacha kidogo. Mpe nani aonje? Hizi ni za ndani. Za mpe Trudy. Aya mama sema kuna sawa gani? Yes. Yes. Unajua kitu moja mjui kuhusu deputy governor, huyu ni mtoto wa tajiri. Na siku zote ukitembea na mtoto wa tajiri lazima ukuwe kitajiri. Deputy governor anajua marafiki zangu ni matajiri. Uwezi tembea na tajiri ukuwe mjinga. Mimi ni rafiki ya rais. Mimi ni rafiki ya nani? Ya Mburu. Mimi ni rafiki ya nani? Bani Asira. Deputy governor hapa anajua vizuri sana. Waambie marafiki zangu, mwambie kusunguru kidogo. Waambie deputy governor tumekuwa rafiki yetu sana. Kitu ambaye naweza sema about mheshimiwa Hassan Mburu. He's the boss of all bosses. Yani hii Kenya, ukipiga operations 1212, bossi ndio ana control kila kitu. Sasa, swali kwa deputy governor. Tuna MWIJAKU pale anasema governor wako hana hela. Hana kazi, hana nyumba, hana kitu. Ndio mtu atafute time ya kuongea kama mtu mwingine hana hela. Huyo si ni kama mama, ni mdaku. Atafuta kazi ya kufanya jamani. Wewe umeona hii beard pekee. Unakati rocks. Hakuna familia ya Rick Ross ambayo inaweza kuwa maskini. Unajua kitu moja, acha nikwambie, acha nikate gari. Nimekuwa Europe. Yeah. I've been to Europe. Acha niangalie vizuri kama nimenini. I've been to Europe. Yes. More than 10 countries. Deputy governor and I December 12th, we are flying to Miami or Miami. We are going to meet Rick Ross. I want to confirm this. Before 12th of December, we are flying to Miami. We are going to meet Rick Ross. I'm confirming this. Now, nataka niwaambie kitu kingine. Kuhusu the President of the Republic of Kenya, anaenda Washington DC. Akirudi, tutakuwa naye kwa State House, Nairobi. Na tutawaita nyinyi wote mshuhudie. Tunatoka hapa tunaenda
Tanzania, tunaenda kukutana na mama Suluhu. Mm-hmm. Tukitoka hapa tunaenda kukutana na rafiki yangu mzee anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Nikimaliza kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni, ninaenda kukutana na rafiki yangu anaitwa Paul Kagame. Hapo point? Uh-huh. Unanipata? Hatujaongea kuhusu Burundi, hatujaongea kuhusu DRC Congo. Tukimaliza hiyo tour ya East Africa, tunatoka tunaenda kwa Miami ku meet Recross. Kuna mtu anataka ku Nikosea gavana kidogo. Yes. Ni kama alisahau tuko na mkutano ya Hassan Abdi Barre na Mahamud Sheikh kwa Somalia. Ni nani Somalia? Ala? Somalia is part of East Africa now. Yes. Okay. Yeah. You ready? Tunaje pale kwenye safari hiyo. Yes. Yes. Ongea kwa Kiingereza ndio Recross confirm aseme in uongo sema ask that question in English. My question is, yes. Going to meet Recross. Yes. What's the meeting about? The meeting is about how to strengthen East and Central Africa music industry. Mm-hmm. Recross remains to be the number one artist both in America and Africa. Mm-hmm. We've got so much respect for Recross. Mm-hmm. We're going to discuss so many issues. So one of the issues, one of the items that we're going to discuss is how we're going to make sure that artists from Africa and America, they're doing collab, uh-huh. especially Kenya, because Kenya is the hub of music industry uh-huh. Uh-huh. in Africa, in East Africa. You've yeah. been talking about Recross for quite some time, and right now, ukiangalia look yako, yes. did he inspire you now to... Show me your friends, I'll tell you the kind of person you are. Yes, I have to look like Recross because I'm going to meet Recross. Yeah, that is for sure, Deputy Governor. Can you confirm that? We haven't actually seen him comment about this look. Come on. Recross has posted me twice. He will post it. Okay. Take it to the bank, he will post it. So that is minor, petty issues. You don't need to discuss that. Mm-hmm. Well, one of the BB? Deputy Governor? Yeah. Have a seat. Wait, watch. Wait, I'm going to ask Deputy Governor to show you over here. Watch it after. 20. Manager, pale juu penye mwana kuna deputy governor amekaa. Pale ndo chef anampikia. Hawezi kusema maneno mengi, ulimi yake ni mzito. Huyu ni chef number 2. So tuko na both local and international chef. Say hello. Say hello. Mmekonfamu? Twende tuone manager. Ama ni mweke niweke mmoja nibebe kwa mgongo na mjue kwenye. Njoni, manager. Hapo hapi unakufanya manager. Sasa huyu ndo manager hapa. Unaweza kumuuliza maswali yote. Asikilize yeye ndo nimemwachia mashikani hapa. Asema kitu manager. Manager vipi? Poa. Poa. Now 2 months. Okay. It's good to invest in hospitality. Kanitafuta kupewa options in the hospitality industry. He said only on Chinese restaurant. This Chinese restaurant is called First Six Chinese Restaurant, located at GTC Mall. It's all welcome. Services for Adela, food in terms of pesa. Apart from kila kitu, unaona pale kuna bar ndio hizi, kuna all the options za wine, nini chakula, Chinese cuisine, kuna continental cuisine. So anything you want to order. Ni signature cocktail ya hii hoteli ya Cassypool first of Chinese. Okay. So imekuwa for 2 months now. Yeah, 2 months old. Mm-hmm. And we are doing it. Cassypool hajakuwa ametuonesha bua. Sisi tumejileta, tulisikia tu fununu, after pia tulisikia MWIJAKU akisema hana kitu tukahamu kuja. So Cassypool, mbona huko amua kuonesha? No. Unajua acha nikwambie kitu moja. Hata bwana manager hapa apeni kitu kinaitwa publicity. Okay. Lakini tukasema kwa sababu gani? Lazima tuweke heshima na watu ambao wanatutusi. As we speak right now, we're having a conversation.
on how we are going to open a branch in Tanzania. Ukiona Mwijaku kumwambia na kupea brand ambassador, akuja hapo ni mlipe, akue brand ambassador wa fazi nampa pro safi, kijana jisaidie na watoto wake na mke wake. Yote tano tisa ni ya kwamba unavyodhani sivyo ndivyo, ndivyo sivyo. Maisha ni safari, sio kuwa na likizo. Usimdharau mtu. Unapatia point? Sijamuonesha nyumba za mahawara wangu, bado sijaongea kuhusu wake wangu wawili. So when you ready kuonesha vitu baada ya vitu, baada ya vitu. Kuna kitu washira unaongea kitu, kuna kitu unasema washira. Mbona sikusikilivu? Mbona mbona usemi kitu? Sema kitu. Kuna umeconfirm? Mzuri sana kabisa. Sasa ukikuwa na boyfriend wako ule mwenye anakusumbuanga, mlete hapa. Mwambie hapa kuna dinner set. So hii ndo cube. Kama uko na maongezi na mpenzi wako, ungependa mkuje muongee mgombane kama umekosana na mama, hapa hii ni cube. Mnafunga hapa ni soundproof. Haisikiki huko nje. Unatusi mama ama mama anakutusi paka sina nafanya nini? Inapoa. Walter niliwaambia kuna vitu nitawaonesha, nikaanza kuwaonesha mtaisha. Hata kiarjia najua ya kwamba Cassypool hata tunemaliza nika. Ah, sasa kuna maswali. Una restaurant